Dokta, kitambi ni ugonjwa au ni naomba niambie kwa nini ni ugonjwa na kwa nini si ugonjwa? Kitambi si ugonjwa, lakini ni kiashiria, na ni kiashiria cha wingi wa chakula ulichokula. Sasa kinahifadhiwa kama mafuta, na mafuta haya yaliyozidi yanahifadhiwa katika eneo la tumbo, na tunaita kiriba tumbo. Sasa chenyewe ni ishara kwamba utumii mtindo ulio bora katika kuzingatia chakula na chakula. Na labda kwa sababu umeuliza swala hili, tunaweza tukasema mtindo gani bora katika kula. Kwamba katika mlo kuna makundi karibu 8 ya vyakula. Lakini makundi makuu tunaweza kuyazungumzia ni makundi 5. Unahitaji vyakula vya wanga kwa ajili ya kupata nguvu, unahitaji vyakula vya mafuta kwa ajili ya joto, unahitaji chumvi na madini mengine kwa ajili ya kuongeza hayo madini ambayo yanahitajika katika mwili, unahitaji protini kwa ajili ya kujenga mwili, na unahitaji kinga kwa kupitia kwenye matunda na mboga mboga. Makundi haya matano yote tunatakiwa kuyala kwa katika kila mlo ambao unaotumia. Lakini sasa tusizidishe, na ni robo tu ya chakula unachokihitaji kwa siku kinatakiwa kitokane na vyakula vya wanga vile vinavyoongeza nguvu. Sehemu nyingine utahitaji pia uwe na protini, robo ya kundi lako, na nusu ni vyakula vya vitamini ambavyo vinakinga mwili. Mara nyingi ni mboga mboga na matunda. Sasa ukizidisha katika ule mpangilio, na kama nafasi yako ya kufanya mazoezi au kushughulisha mwili ni ndogo, cha ziada kinaenda wapi? Inabidi kihifadhiwe. Na unakionaje sasa kile kichefadhiwa? Ndio kitahifadhiwa kama mafuta, itakuja kama kiriba tumbo. Lakini sisi tunaona hicho ni kiashiria cha hatari, kwa sababu pia tukikupima katika damu yako utaongezeka, aidha sukari itakuwa juu au nani wingi wa mafuta utakuwa ni juu kuliko kiasi kinachotarajiwa. Kwa hiyo kitambi ni ishara ya kutofuata mtindo bora wa maisha. Kitambi sio sifa, kitambi sio utajiri. Kitambi noma.